Sehemu ya 18. Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo baba yake na Miranda mzee Ndiro alikuwa amepigiwa simu ya kupewa taarifa kuwa binti yake Miranda alikuwa ametekwa na akatakiwa kuwa andae kiasi cha shilingi milioni 2 kwa ajili ya kumuokoa mwanae. Alitakiwa awe ameshaiandaa ndani ya jioni hiyo hiyo. Tuendelee. Ilipotimia majira ya 1:30 ndilo baba yake na Miranda akapigiwa simu na mtu ambaye alijitambulisha kuwa amemteka binti yake. Ndilo, una nusu saa kutoka sasa. Kuna gari itakuja kukuchukua hapo nyumbani kwako na kukuleta hapa. Hakikisha unacho hicho kiwango cha pesa, sawa? Ndilo akitikia sawa. Mara baada ya simu kukatwa, Ndilo akawapa taarifa na yeye watu wake ambao wakajipanga kwa kuandaa usafiri. Wakasogea pale nyumbani kwa kina Miranda, yani nyumbani kwa Ndilo, wakiwa na noa ile ile ambayo wakati uliopita walitumia kumbebea mchungaji Mvero na kwenda kumtelekeza kule porini. Ilikuwa ni nyakati za usiku. Walipofika nyumbani kwa Ndilo, wakaingia ndani watu watatu pamoja na Ndilo wakawa watu wanne, yani Ndilo, mke wa mchungaji Mvero, pamoja na yule kijana mwenye mwili mkubwa kiasi uliojaa kwa ukakamavu, jitu la miraba minne waweza kusema. Sasa bila kupoteza muda sana, Ndilo, chukua hii milioni 2 ishike, alafu tutajua jinsi ya kuirudisha. Hata wakichukua, najua hii atairipa tu Mvero, tutajua jinsi ya kumbana, na kwa namna yoyote ile ni lazima yeye ndo ambaye yupo nyuma hili balaa. Yule mwanamke mwingine ambaye mara ya kwanza ndio mtu ambaye alimkabidhi picha zilizomuonyesha Miranda akiwa na mchungaji Mvero, akaongea huko akimkabidhi bahasha iliyokuwepo na hela ndani, Ndilo akaipokea. Lakini pia uwe makini mno, sababu sisi tutakuwa mbali kidogo kwanza, lakini tutakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kuwa unakuwa salama. Jitahidi sana Ndilo, jitahidi mno, jitahidi sana, manake mchungaji Mvero sio mtu mzuri. Sawa, ni mume wangu, ila na roho mbaya na ngumu mno, yani huyu mwanaume. Akaanza kuongea na kulia mke wa mchungaji Mvero. Hapa mzee Ndilo akajaribu kumbembeleza mke wa mchungaji Mvero, lakini mke wa mchungaji Mvero akamwambia, niache tu nilie, amenifanyia mambo mengi mno, amenishirikisha kwenye dhambi nyingi ambazo mpaka leo mimi moyo wangu unajuta sana, lakini yeye mwenzangu ana amani tu. Ndilo, ngoja nikuambie siri ambazo nimezibeba moyoni kwa zaidi ya miaka 20, lakini zinanitesa mno, nakosa amani kabisa. Wakati mwingine nimejaribu mara kadhaa kulipa kisasi, nimeshindwa. Hivi nimewapata nyie ndugu zangu, kila mmoja hapa unapotuona Ndilo, kila mtu amebeba maumivu yake ambayo yamesababishwa na mchungaji Mvero. Kila mmoja ameumizwa na mchungaji Mvero. Huyu mwanamke unayemwona hapa, miaka mingi iliyopita, wakati mimi na Mvero tunafika hapa Simanjiro, tulimkuta wakiwa naishi hapa na mume wake. Na mume wake wakati huo ndiye alikuwa mchungaji wa lile kanisa ambalo leo lipo chini ya mchungaji Mvero. Lakini baadaye wakaja kutokea kuwa marafiki sana kati ya mchungaji Mvero na mchungaji Damas ambaye ndiye alikuwa analiendesha lile kanisa. Lakini baadaye tamaa zikaanza kumuingia mume wangu Mvero, akaanza kutaka kukalia kiti cha mchungaji Damas. Ukaanza ugomvi mzito sana, akajaribu kumfanyia fitina nyingi sana, na baadaye akamwandalia tukio baya sana ambalo alifanikiwa kumtoa kwenye nafasi ya uchungaji mchungaji Damas.
kuna binti mdogo sana ambaye mchungaji Mvero alikuwa kwenye mahusiano naye ya siri sana pia wakati huo. Akawa amempa ujauzito. Mara baada ya kumpa ujauzito, Mvero akaanza jitihada za kumshawishi ule binti, kumsingizia kuwa ulikuwa ni ujauzito wa Damasi na alikuwa ni binti mdogo sana ambaye alikuwa shule bado pia, kama ambavyo ipo leo kwa binti yako. Na akafanikiwa kumrubuni binti wa watu ambaye wakaandaa mazingira ya kuonekana kuwa Damasi alimbaga yule binti. Nilimkataza mno mume wangu, lakini yani ndilo, nilijaribu mno kumkataza mume wangu lakini bila mafanikio, na ni kweli alifanikiwa. Damas alikuja kukamatwa na kutupwa ndani, tena kiwa amechafuliwa mno kwa kesi ubakaji. Mara baada ya hapo ndilo akawa amepata nafasi ya kuwa mchungaji wa lile kanisa. Damas alikuja kuugua kiharusi akiwa gerezani ambako alikuwa amehukumiwa miaka 30. Lakini akafariki miaka miwili baadaye akiwa huko huko gerezani. Lakini bado mara baada ya kumtumia yule binti, mchungaji Mvero akamkataa na kutaka kuwa naye tena wala kumlea. Hata hakujali kuwa yule binti alikuwa ana ujauzito, na ni ujauzito ambao alikuwa na uhakika kabisa kuwa ulikuwa ni wa kwake kabisa, lakini bado akamtelekeza. Mke wa mchungaji Mvero alikuwa akisimulia huku akilia sana, hata huyu mwanamke wa pembeni alikuwa akilia mno wakati huu. Mke wa mchungaji Mvero akaendelea, na huyu pembeni unayemwona ndilo, huyo ndio mke wa mchungaji Damas, akaongea huku akimnyoshia kidole yule mwanamke. Nilikuja kuamua kuungana naye sababu ukiachilia mbali mabaya ambayo hata mimi pia nimefanyiwa na mchungaji Mvero, lakini huyu pia mimi ni mwanamke mwenzangu. Nilimuonea huruma mno, lakini bado hatukuwa na uwezo wa kufanya lolote lile sababu sisi ni wanawake tu. Ila alipokufanyia wewe hili, tukahisi hii ndio njia pekee ya kuongeza nguvu, ndio maana tukaandaa zile picha kama ushahidi. Na kila hatua ambayo amekuwa kipiga, tumekuwa tukijitahidi kupata picha kupitia huyu kijana hapa. Labda nikuambie kitu tu ndilo, huyu kijana unayemwona hapa ndio kijana ambaye alizaliwa mara baada ya Mvero kumtegerekeza mama yake ambaye alimpa ujauzito, ambaye kesi yake akawa amempagazia mchungaji Damasi. Hata mama yake alipofariki, huyu kijana alifika pale nyumbani, lakini Mvero akaishia kutishia kumuua tu. Na baadaye tukaona tumtafute ili atusaidie mambo machache. Mvero mpaka sasa ameua watu wengi mno, na ushahidi tunao, mpaka ushahidi wa picha tunao. Tazama hizi. Mke wa mchungaji Mvero akaongea na kutoa picha zilizokuwepo ndani ya pochi yake na kumkabidhi ndilo. Ndilo akazipitia haraka haraka na kuachana nazo zingine, zilikuwa zinatisha mno. Watu wote wakati huu walikuwa kilia ndani ya nyumba, kasoro ndilo ambaye katika wakati huu yeye alikuwa muda wote alikuwa ameduwa akisikiliza kwa makini yale ambayo alikuwa akisimuliwa, yakamshangaza mno ndilo. Lakini akajisemea moyoni, mpaka mke ameamua kwenda kinyume na mume wake, yawezekana kuna mambo mazito mno ya mchungaji Mvero ambayo yapo nyuma ya pazia. Mara baada ya kusimuliwa haya, kikapita kimya kifupi, kila mmoja akiwa ameinama akitokwa na machozi, huku akitafakari mambo mengi sana. Yule mwanamke mwingine alikuwa kimya mno, hakuongea tena tangu alipotoa neno lake la kwanza wakiwa naingia. Wakati huu alikuwa tayari amekwisha kuwa mnyonge mno sababu alikuwa amekumbushwa matukio ambayo yamekuwa kiutesa moyo wake barabara kabisa, na ni kwa muda mrefu sana. Mara baada ya kimya kifupi, nyumba ilikuwa kimya sana, ni kama hakukuwa kuna mtu yoyote mle ndani, mpaka walipokuja kushituliwa na simu ya ndilo iliyokuwa ikiita. Wote wakatazamana, ilikuwa ni namba ya mtu ambaye
alikuwa amemteka binti yake na Ndilo, yani Miranda. Haraka akaipokea Ndilo na kuambiwa kuwa sasa Ndilo jiandae, ndani ya dakika 6 tu kutoka sasa tutakuwa hapo, tukukute hapo nje. Mara tu baada ya simu kukatwa, nao akatoka mbio kuelekea nje. Haraka akapanda gari na kutoka pale nyumbani kwa Ndilo. Walipokuwa wanaitoa tu gari pale, ndio gari nyingine ikawa imefika pale pia nyumbani kwa Ndilo. Laiti kama wangechelewa ndani ya dakika moja tu, basi walikuwa wanakutana pale pale nyumbani kwa Ndilo. Mke wa mchungaji Mvero pamoja na timu yake walipotoka, wakaenda kusimama mbali kidogo na pale nyumbani kwa Ndilo, lakini ni katika sehemu ambayo waliweza kuchungulia vyema kabisa yale ambayo yalikuwa yakiendelea pale nyumbani kwa Ndilo. Ndilo haraka naye wakati huu alikuwa ameingia chumbani kwake na kuchukua sindano ya kushonea viatu, kisha akaikata mshikio uliokuwa wa mbao na kubaki na kachuma kadogo tu kale ambako ndio kanachona, kisha akaichomeka kwenye upindo wa suruali yake na kuhakikisha kuwa haikuweza kuonekana kirahisi. Akazichukua na pesa ambazo zilikuwepo mezani, kisha akatoka. Hapa nje kulikuwa na gari ndogo aina ya Toyota Mark II iliyochakaa mno, huku kukiwa kuna vijana wawili ndani yake ambao mara tu baada ya Ndilo kutoka ndani wakamwamuru kuingia ndani ya gari, lakini Ndilo akawa na sita kidogo kuingia. Mzee, ingia ndani ya gari, usitupotezee muda, sisi tuna mambo mengi sana ya kufanya. Kijana mmoja aliyekuwa akivuta sigara akamwambia Ndilo, ambaye akawatazama huku na kule, na kwa mbali akaiona gari ambayo alikuwepo mke wa mchungaji Mvero ikiwa imezibwa na miti kiasi. Ndilo akatabasamu na kuingia ndani ya gari, ambamo akafungwa mikono kwa kamba na pia akafungwa na kitambaa usoni, na tayari safari ikaanza ya kuelekea huko ambako inasemekana kuwa binti yake alikuwa amehifadhiwa mara baada ya kutekwa. Wakati huu tayari ilikuwa ni saa 2 na madakika. Wakashika barabara, huku nyuma gari ambayo alikuwepo mke wa mchungaji Mvero na timu yake ikaanza kuwafuata nyuma, lakini kwa tahadhari ya hali ya juu. Gari iliyomchukua Ndilo ikashika njia, ilikuwa ikitembea kwa kasi sana kuelekea kwenye kijiji cha Gunge kutoka ndani ya kijiji cha msitu wa Tembo. Na ndani ya dakika chache sana gari kapaki nje ya nyumba moja ikionekana kuwa yenye thamani ya juu sana, lakini ikionekana kuwa ilikuwa bado haijakamilika kabisa, ikiwa imezungukwa na mashamba yenye miti mingi lakini mifupi kiasi. Gari lipopaki, Ndilo akashushwa kutoka ndani ya gari na kufunguliwa kitambaa kile ambacho alikuwa amefungwa usoni, kisha akaingizwa ndani ya jengo ambako mara tu baada ya kuingia mzee Ndilo akapigwa na butwa. Binti yake Miranda alikuwa amekaa mezani na mchungaji Mvero wakiwa nakula chakula, wakiwa amekaa mezani kabisa, tofauti na yeye alivyodhani au alikuwa huenda binti yake akiwa kwenye wakati mgumu sana. Ndilo akamwambia binti yake, Miranda, upo sawa? Miranda akaitikia kwa kichwa kuwa yupo sawa, lakini hili likamvuruga mno baba yake na Miranda mzee Ndilo. Mchungaji Mvero akamtazama Ndilo na kutabasamu, kisha kanawa mikono na kujifuta na tishu, kisha akamwambia Ndilo, mkwe wangu Ndilo. Kauli hii kamkasirisha mno Ndilo, huku Miranda naye akionekana kuwa mwenye aibu na kuinama. Usikasirike Ndilo, mapenzi hayachagui umri bwana, wewe usijari kabisa, binti yako yupo salama kabisa, kama unavyomuona anakula vizuri, anaishi vizuri, ondoa shaka bwana. Sema mkwe, mmeniudhi sana bwana, kwa nini mmeamua kumharibia mtumishi huduma? Kwa hiyo wewe na timu yako mmeona mnichafue, mnataka kuwa wachungaji, sio? Mmenichafua kabisa, akaongea mchungaji Mvero huku akimsogelea Ndilo pale alipokuwepo wakati huu.
Ndilo wakati huu alikuwa amepigishwa magoti huku akiwa amesimamiwa na wale vijana wawili ambao walifika kumchukua pale nyumbani kwake. Mchungaji Mvero akamwambia Ndilo kwa sauti ya chini, sasa leo nitalala na binti yako mbele yako, naona ulikuwa unijui vizuri wewe. Akaongea huku akitabasamu, lakini hili likamkasirisha mno mzee Ndilo. Akamtemea mate usoni mchungaji Mvero. Aliona kuwa ilikuwa ni dharau ya hali ya juu sana kumwambia maneno haya. Mvero, usithubutu kufanya lolote lile, nitakuua vibaya mno. Ndilo akaongea kwa sauti yenye hasira, lakini mchungaji Mvero akanyanyuka taratibu na kwenda tena mezani. Akachukua tishu na kujifuta, kisha akaelekea kunawa bila kuzungumza neno lolote lile. Akanawa na kurudi tena pale ambapo mzee Ndilo baba yake na Miranda alikuwepo. Wakati huu Miranda alikuwa akitetemeka akiwa pembeni. Sijua alikuwa ameaminishwa nini maskini. Miranda alikuwa hajari sana kuhusu baba yake wakati huu. Sasa Ndilo, upo mikononi mwangu, hakuna namna ambayo unaweza kutoka hapa. Alafu unanitishia tena. Tena unanichafua na mate yako hayo ambayo yamejaa umaskini. Acha bwana, kuwa mpole tu, leo ufe kwa amani tu. Usitake kugombana na Israeli bwana. Mimi leo ndo Israeli wako bwana. Bwana. Kwa hiyo usitake mpaka eti mimi nianze kugombana na wewe. Mimi natakiwa kukupiga wewe mpaka kukua. Sio kurumbana na wewe. Wewe uwezo ukawa na nguvu za kurumbana na Israeli anapoamua. Mimi ndo nimeamua kwamba leo nitakuua Ndilo. Akaongea huku akicheka mchungaji Mvero. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Lakini pia ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuendelea kuwa mdau wa simulizi kupitia Jabali Media.